Hello guys, karibu tena katika channel yangu ya mapishi ya Zawadi's Delicacy. Na hivi leo nitakuwa naonyesha jinsi ya kuanda mkate wa croissant rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Kama hitaji, utahitaji vijiko viwili vya kulia vya hamira, maziwa, vijiko vitano vya kulia vya sukari, na unga, vikombe vitatu vikubwa, au pia waweza ongezea kimoja, viwe vinne, vya unga, for all purpose. Mwanzo tutaanza kwa kuongeza viungo vyetu katika karai ya kukandia, kisha tutakanda unga wetu. Utakapokuwa ukikanda, usiogope kuongeza unga kama utaona kuwa maziwa yako yalizidi unga. Usiogope kuongeza unga hadi pale ambapo unga wako utawa laini. Usiwe mgumu sana na pia usiwe mwepesi sana. Pia niliongezea kijiko kimoja kidogo cha chai cha chumvi katika unga wangu ili kuongeza ladha na nikaendelea kukanda. Na hivi ndivyo unga wako unafaa kukaa baada ya kukandwa. Kisha nitaongeza vijiko viwili vya mafuta ya kupikia na nitaukanda mafuta wangu ndani ya unga au pia waweza upaka tu mafuta juju ya unga. Utakapomaliza, basi utafunikia unga lako na kuweka pembeni mahali panapo joto na utawacha ukae hapo kwa saa moja. Baada ya saa moja, hivi ndivyo unga wangu unavyokaa. Umefura vizuri na nitaukanda tu ili kurudisha ndani. Alafu baada ya hapo nitaweka unga wangu kwenye meza na nitauroll. Pole, kamera yangu ilikuwa sumbua, ilikuwa yanguka. Nilipokuwa nakwambia utauroll unga wako hadi pale ambapo utatoshana kwa urefu. Kisha utauroll unga, kisha utaukata kwa vipande vinavyotoshana. Mimi nilikata vipande 12 kwa maana unga wangu ulikuwa mrefu sana, lakini kama wewe unga wako ni mdogo, si lazima uwe na vipande 12. Kata vipande kulingana na size ya unga wako. Baada kukata vipande vyako, kumbuka kuvikunja ziwe kama balls, alafu uziweke pembeni.
Baada kumaliza kuandaa balls zetu, basi tutaskuma balls zetu hadi pale ambapo zitakuwa duara kubwa. Kisha tutanyunyizia duara zetu mafuta huku tukipanga moja juu ya nyingine ili kufanya uwe duara moja. Unganisha duara zako hadi pale ambapo zitakuwa duara moja. Mwishowe tutasukuma duara letu kubwa hadi pale ambapo litakuwa lenye size lenye size medium, lisiwe nono sana na lisiwe konda sana. Baada ya hapo tutakata unga wetu kwa vipande pole na mafua. Tutakata unga wetu kwa vipande vitakavyotoshana, equal sizes in English. Na utaukata kama vile unavyokata pie au kama vile unavyokata mkate wa pizza. Utogawanyisha vipande vyako kwa kutumia mfumo huo. Thank you.
Baada ya hapo utaukata upande mdogo wa chini wa unga yako mara mbili, kisha utaongeza chocolate au kisha utaongeza chocolate au pia waweza ongeza kitu chochote unachopenda, waweza vegetables au kitu chochote kingine unachopenda katika unga wako. Hivi ndivyo wrap zangu zinavyokaa na zinavutia sana, waweza ona layers zote. Nimetumia white chocolate kutengeneza croissants hizi, lakini wewe waweza tumia dark chocolate au pia waweza ka viazi, vegetables, kitu chochote ambacho unapenda kikiwa ndani ya croissants zako. Utakapokuwa ukipanga croissants katika baking tray yako, kumbuka kuacha nafasi katikati yao kwa sababu zitakapokuwa zikipika zitafura na hautaki zishikane. Baada hapo nitafunikia na nitaweka pembeni kwa dakika 10 ili nizipe nafasi ya kufura zaidi kabla ya kuweka kwenye jiko langu na kupika kwa masaa 30 kwa moto wa 180 degrees Celsius. Na baada ya dakika 10 kabla ya kuweka katika oven yangu, nitaupaka juu mayai. Lakini kama hauna mayai, basi weza paka maziwa baridi au maji baridi. Kwa sababu yetu ya kupaka mayai, maziwa au maji baridi ni kuweka utakapokuwa ukipika uwe na rangi ya kuvutia. Kumbuka utapika mikate yako kwa dakika 30 kwa degrees 180 degrees Celsius kwa oven lako. Na baada ya dakika 30, croissant zangu zipo tayari, zinavutia na zilikuwa tamu ajabu. Natumai umependa video hii, kumbuka kulike, kusubscribe, kushare na kucomment ili nipate kujua review zenu kuhusu video zangu, zinanisaidia sana. Asanteni sana kwa kufika hadi hapa. Bye!